Karibu tena katika channel hii ya Bongo Dasam TV. Leo katika video yetu tutaenda kuangalia jinsi ya kuficha video zisiweze kuonekana kwenye simu yako, hata mtu akichukua asiweze kuziona. Nitakuonesha mfano wa video ambazo nitaziplay hapa, alafu nikuoneshe jinsi ya kuzificha mtu akiziplay zisiweze kuonekana. Mfano wa video hizi hapa ambazo nikiziplay hapa zina play. Kaile zile zile. Kiziplay hapa zina play. Hizi zote naweza nikaziplay zikapata. Hizi zote zinakubali play kama ulivyoziona. Sasa nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuzificha mtu akichukua simu yako asiweze kuziona. Utaingia kwenye app moja inayopatikana Google au haipatikani Play Store, inapatikana Google au Opera Mini. App yenyewe inaitwa VidMate. VidMate ambayo ndio hii, unaweza ukai download Opera Mini au Google. Hii hapa utafungua, ukishaifungua hapa itafunguka hivi, itafunguka hivi. Kishafunguka hivi utakuja hapa kwenye mshale huu hapa juu, kwenye mshale huu, kwenye huu mshale huu utabonyeza hapa. Ukishabonyeza kwenye mshale huu itakuja hivi, utakuja tena utabonyeza kwenye files hapa. Ukishabonyeza hapo kwenye files itafunguka hivi, utakuja tena utabonyeza hapa kwenye private space, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapa itafunguka hivi, utaweka pini, utaweka hii. Ikishafunguka hivi, ukishamaliza kuweka pini, utakuja kwenye alama hii ya kujumlisha hapa juu, alama hii utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapa utakuja kwenye video ambazo unataka mtu akiziangalia zisiweze kuonekana. Utachagua kama ni moja, utapiga tiki moja moja unayoitaka, au unaweza ukapiga tiki zote ukaja hapa ukabonyeza hapa select all. Ukishabonyeza hapo, mpaka hapo nimeziselect zote, kisha nitakuja kubonyeza hapa import. Tabonyeza hapa, kisha bonyeza hapo, video zangu zote nitaweza kuzificha. Mpaka hapo video zangu zote nimeweza kuzificha. Tuende kwenye kipengele cha video tuzione kama zinaonekana. Utakuja kwenye kipengele cha video tuzione zile video zetu, ndio hizi hapa. Ngoja tuziplay tuone kama zinakubali. Mfano kama hii, unaona navyoandika can't play this video, au hii inaandika hivyo hivyo, au hii hapa inaandika hivyo hivyo, au hizi zote zinaandika hivyo hivyo, hii zinaandika hivyo hivyo kama unavyoona. Na jinsi ya kuzitoa na jinsi ya kuzitoa, uweze kuzirudisha hapa ziweze kuonekana, au kama utaki kuzitoa unaweza ukaziangalia huku huku kwenye VidMate. Unakuja kwenye VidMate, unafungua hapa huku na huku, kwenyewe zinaweza zikaone huku zinaonekana. Mfano kama hii, kali zile zile, taandike barua. Nikiplay huko inaonekana, ila nikiplay kwenye kipengele cha video haionekani. Na jinsi ya kuzirudisha, utakuja kwenye alama hiki cha hiki alama cha kutoa hapa. Ukishabonyeza hapa hivi utapiga tiki, uta select all, utabonyeza hapa select all. Ukisha select all utakuja hapa palipoandika export, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa export, ukishabonyeza export utakuja kwenye kipengele cha video uone kama zina play.
utakuja kwenye kipengele cha video, utaangalia kwa tuone video zetu tulizo play mda ule, kama hii kalibe zile zile kinakubali, inakubali kuplay au hii inakubali kuplay au hii tulio play tena mda ule inakubali kuplay. Paka hapo nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe, like na kushare video hii. Asanteni sana.